Juzi kwa mambo imefanyika hapa Isiolo boys, mmesikia si ndio? Ndio. So mmesikia? Yeah. Mimi nataka kuambia wanasiasa. Pelekeni siasa yenu kwa bunge na kwa senate. Musilete siasa yenu kwa institution yetu ya masomo. Wewe kama wewe ni sakuye, kama wewe ni mugabra, kama wewe ni mborana, kama wewe ni non-performer, hatuwezi ruhusu uletwe kwa mashule yetu. Tunaelewana? Tunaelewana? Lakini nataka kueleza wale wanasiasa wanataka kulete siasa ndani ya shule. Mimi nataka kuwauliza, miaka 12 mlikuwa kwa wapi Isiolo boys ikikufa? Mimi nauliza hawa, miaka ngapi? 12. Isiolo boys wakati ilikuwa recruitment center ya Al-Shabaab, where were you? Ulikuwa kwa wapi? Isiolo boys ukiangalia toka 2022 mpaka 2024, ile result imepata, imepeleka watoto wengi university. Kama wewe kama kiongozi hauwezi kuwa na simple basic information on your schools, you have no business leading the people of Isiolo County. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mimi nimesema headmaster ambaye anasaidia watoto wetu wapite, hatuwezi ruhusu wachukuliwe na mtu yote kutoka Isiolo County. Headmaster ambaye analala kwa classroom watoto wanaanguka, ae? Mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Mimi nataka kuambia wa viongozi wachukue time yao, waende Isiolo boys, waangalie performance ya Isiolo boys 2019 ilikuwa nini? 2020 ilikuwa nini? 2021 ilikuwa nini? 2022 ilikuwa nini? 2023 imekuwa nini? Alafu uanze kuongea. Kama hauna hiyo information, wacha kusumbua watu.